Assalamu alaikum na karibuni tena katika channel yangu mapishi na zoo. Ikiwa ni mgeni katika channel hii usisahau ku like, subscribe na kushare na wenzako pia ili wafaidike. Leo hii tutaangalia jinsi ya kuandaa hii 3 layers pudding na bila ya oven. Tuangalie mahitaji yetu. Mahitaji yetu kwa leo itakuwa tutatumilia biskuti hizi za Oreo. Kama tunavyoona hapa tumetoa ile cream ya kati, nimetumilia paketi mbili ambao ni sawa na gram 200 ya biskuti. Kwa hiyo utatoa cream yako ya kati na utasaga mpaka upate unga mzuri uweko laini. Kama tunavyoona hapa unga uko laini tayari, usilaini sana, uko chinga chinga kidogo. Na baada hapo utataka katika bakuli yako ambao utatakiwa kuchanganyia na vitu vyako kabisa. Kwa hiyo weka unga wako pamoja na robo kikombe na pamoja na vijiko viwili vya siagi ama blue band yo butter. Changanya vizuri mpaka uhakishe kila sehemu ya unga wako yapata ile butter, na then weka vijiko viwili vya maziwa mazito, condensed milk. Hiyo umetumilia maziwa ya sona, lakini unaweza kutumilia maziwa yote utakayopenda ila ya maziwa mazito. Changanya vizuri mpaka uhakishe umechanganyika kila sehemu unga pamoja unga wako umechanganyika siagi pamoja na yale maziwa. Chukua tray yako ikiwa ni ya pembe nne ama duara utakubekia, na utandaze vizuri. Mimi nimeweka hiyo baking paper chini, lakini sio lazima, ile nimependa kuweka ili baadaye ijiwe rahisi kutoka kwangu mimi, ndivyo isitakuwa rahisi. Na baada hapo chukua sufuria yako ama pani yako, weka maziwa vikombe viwili, custard kijiko kimoja, changanya vizuri pamoja na sukari nusu kikombe. Umetumilia gelatin hiyo hapo, na tia vijiko viwili vya unga huo hapo wa gelatin. Then nachanganya mpaka kuhakikisha nimepata mchanganyiko wangu umetoka madonge donge ya kila ambacho nimekiweka. Washa jiko lako na koroga vizuri. Koroga vizuri, baada ya kuwasha usije ukaachia kuja kufanya madonge, kwa sababu unajua custard itafanyisha madonge tu. Kwa hiyo changanya mpaka unahakikisha kwamba au koroge uhakikishe kwamba imekuwa nzito tayari. Kama tunavyoona imechanganyika vizuri na imekuwa nzito, haina madonge donge. Baada ya hapo tutamimina katika mchanganyiko wetu ula biskuti ambao nilileta katika friji kwa muda dakika 10. Kwa tena huo mchanganyiko wako tena kwa dakika 10, tia katika mchanganyiko wako na uache kwa dakika 15 mpaka 20 katika friji. Utakuwa tayari umeganda vizuri. Rudia katika sehemu ya pili kuweka maziwa vikombe viwili tena, na unga wa cornflower kijiko kimoja, sukari nusu kikombe pamoja na kokoa nusu kikombe, na nimetia unga wa chocolate wapo kwa ajili ya kupata taste nzuri ya chocolate, vijiko viwili tu, na gelatin yetu unaongeza tena vijiko viwili. Then changanya uzuri mpaka uhakikishe imechanganyika vyema katika sufuria yako, ndipo unawasha tena jiko na kuteleka mchanganyiko wetu uweze kuiva. Ila usisahau kwamba tunatia unga humu, hizi zikaganda hizi chocolate na kokoa nini na hizo cornflower, hivyo usiachie mkono katika kupika kwako. Baada ya kuchanganya kila kitu, nimetumilia unga wa chocolate kikombe kimoja ama chocolate bar ile nimekatakata. Aidha unaweza kutumia chocolate chips pia ukatia. Nimetumilia kikombe kimoja. Na baada ya kuyayuka nimeka flavor yangu. Kule nimependa iwe kwa flavor ile ile ya custard, sikutaka kutia ladha nyingine. Lakini hapa nimeongeza arki ya vanilla kutakubadilisha ladha kidogo. Kwa tunakoroga mpaka unahakikisha madonge yote yanamaliza, kwa sababu nimeka zile chocolate chips ama chocolate hizi za kawaida nimekatakata, pia unaweza kaweka ukatie. Lakini hakikisha kwamba inakuwa nzito. Tunaiona hapa iko nzito kiasi. Haiwi nzito sana mpaka ganda, lakini tayari ishakuwa nzito size ya uji.
kwa sababu ina gelatin tuloweka itaganda tu. Kwa hiyo nimeiweka pembeni kuweza kupoa. Niliweka pembeni lakini kwa bahati kuna video ilipotea hapa, hivyo nilimimina katika tray yetu ikawa kwa tabaka tatu, nimerudisha katika friji. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa nimepara chocolate yangu, nimetumilia white chocolate so lazima, lakini nimetumilia white chocolate hapa kuweza kudecorate juu na kuongeza taste zaidi. Kwa sababu chocolate hapa iko tamu zaidi kuliko hii ambayo tulofanya kidogo iko na uchungu uchungu. Huu mchanganyiko wetu upo tayari kama unavyoona kwamba una kama tobo juu hapa. Nilifanya kama tobo juu kwa sababu sikuipiga piga mara ya pili. Kwa hiyo ilifanya kama bofu fulani. Lakini unapoweka mchanganyiko wako unakuta kwamba upige pige tray yako ili kuweza kutoa mabofu yatakayokuepo ndani yake. Kwa hiyo hii ipo tayari. Unaweza kukata bila chocolate juu, lakini mimi nimependa kudecorate na chocolate kama tunavyoona. Kwa unaweka chocolate ama unaweza ukoja ukafanyia ukatia chocolate nyeusi juu ama chochote ambacho utapenda kikupeteste kwa kwa mwenyewe. Kwa hiyo ipo tayari pudding yetu hii hapa tabaka tatu, na naikata inakuwa iko laini sana mpaka unakuta kwamba kisu hakitaki kutoka katika mchanganyiko wetu ama pudding yetu. Kwa naikata na kuisave katika sahani kutarikiwa. Umependa usahau ku like, ku share na kusubscribe pia ili wenzako wafaidike. Asante.